rafiki yangu, nini mbaya? Vipi? Mimi niko poa. Mimi nakwambia nina machungu, yani moyo wangu nina machungu nakwambia. Na mjua huyo msichana anaitwa Nyaboke? Ndio huyo. Jana tukaenda naye kwa hoteli, bwanangu akaniita huko. Hivi tukutane naye huko. Nakwambia kufika huko bwanangu amgeukia yeye. Akampenda mimi. Akampenda hapo hapo. Mimi nikajiondoa huko. Jamani nimetoka na kilio nakwambia. Nakwambia yani nasikia vibaya. Na sasa hivi sitoshe, nimewapata kule njiani. Wakiwa wanapigiana mabonge na mabusu hapo hivyo, akimpaka tapakata hivi. Nikiona wazi wazi mchana nakwambia. Eh, nakwambia nasikia vibaya yani. Naumwa jamani, naumwa mimi. Acha mimi nasikia vibaya mimi. Hapana, usikasirike. Dada yangu nasikia vibaya. Hapana, wewe. Jamani, acha kukua hivyo. Nakwambia, acha nikwambie. Hata mimi mwenyewe imenifanyikia hivyo. Miezi ngapi hata mbili jaisha. Imenifanyikia hivyo. Lakini si unaona mimi niko sawa? Suna niona niko sawa. Mimi siliana wala sifanyi nini. Wacha nikwambie. Mimi sili sinyu. Yaani nashinda nikifikiria. Sasa utafikiria mtu mpaka lini? Hai nakwambia angalia venye umekonda ndani. Yaani nimevaa dera tu nimebaki tu mifupa. Hamu ndani hamna nyama nakwambia hivi mimi nimebaki mifupa. Wacha nikwambie hata mimi nimefanikiwa hivyo. Miezi mbili imepita. Sio ndio ule boy wangu anaitwa Mombeki? Ah, namjua. Sio namjua. Nafahamu vizuri mimi. Ndio huyo. Ameniambia, "Ho, mimi si klasi yake. Anatafuta msichana wa klasi yake, wenye wanaweza enda wanarim." Sasa mimi hata sielewi hiyo mambo. Mimi nimejifanya mjinga, mimi nikajingoa kwa sababu mimi sitaki kuumizwa moyo wangu na mwanaume mwingine. Unaona? Unakubali. Wewe achana naye. Sasa si pia tu ataachanishwa hivyo venye umeachanishwa. Uzi. Hey, jamani. Usikue na ile roho ya unakonda unalala. Unakoza kulala tunakonda juu ya mwanaume. Hey, mimi nasikia vibaya nakwambia. Wewe acha kukasirika rafiki yangu, acha kukasirika. Hata usilie. Usitoe majosi yako kwa mtu. Jamani ananitoka kila kukicha. Kwani yeye ndio Mungu wako? Ah jamani kwa nimempenda na kwa mimi. Kwani ni Mungu wako? Kwani nimempenda mimi. Kwani anakufanyia nini yenye uwezi jifanyia? Mimi alikuwa anakufanyia nini yenye uwezi jifanyia? Alikuwa amenipenda. Si unaenda kazi? Ndio. Si unalipa nyumba? Kwani ni nini nyingine alikuwa anakufanyia? Wewe acha kujieka stress ya mtu, acha kujieka stress ya mtu. Kula, acha na naye. Sawa dada yangu, nimekuelewa. Wewe kula, acha stress za mtu. Mtu asikakupe stress. Unakupea stress ya nini unakonda hivi venye unakonda hadi jamaa? Jamani, hadi juu umempenda. Kwani mapenzi ni lazima? Wacha nikuambie. Mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Usijishughulishe dadangu, achana. Jipe raha. Sasa mimi niende kule nyumbani. Enda ukule. Nifike yani nitulize mawazo na kuambia. Enda ukule, hata ukule. Vipi wewe unaenda wapi dadangu? Mimi niko naenda huku natafuta tu hivi. Kutembea tembea tu mashughuli tu. Sasa acha nifike Kiamboni, sitaonana dadangu. Sawa. Sawa, salama. Haya, lakini usifikirie.